Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa ndio inayo taendelea kutoka sasa. Tunapokuja tuna misa. Baada ya misa wale wanakesha tunakuabuna sakramenti ya kitubio kuanzia saa 2, misa nyingine saa 5 kuendelea hivi siku yote. Kwa hivyo wale wanabaki misa kwaya na mtu wa kusoma.